الحمد لله رب العالمين بعد كمشكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة ناماني متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفراحة كوبا ومن يماني كونا من يزمك سبحانه وتعالى الموافقية أكا فيكيوا na mwezi mtukufu wa Ramadhani alhamdulillah lakini akaiuliza madha baada Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani tulitofautiana katika kupokea ule mwezi kadhalika katika kujiaga sisi katika Ramadhani Iwasa ingine sisi hutumia ibara Ile ibara haiwi sawa Mtu hukiaga kitu kikiwa, Ikiwa yendre mwenyewe pale mahala Mgeni hawezi kukuaga we mwenyeji Kawaida mwenyeji ndo humuaga Mgeni Sasa mimi na wewe Katika hii dunia mwenyeji na, Mimi na wewe na Ramadhani Mwenyeji haswa nyani Ramadhani. Kwa hiyo ni sisi katika kuwagwa na Ramadhani. Kila mmoja yulize wakati Ramadhani yalipotuaga. Yalituaga na hali gani kwamba yahuzunika kutuata watu ambao kwamba tuliithamini Ramadhani, tuliitambua Ramadhani, tuliheshimu Ramadhani, tuliitukuza Ramadhani, tuliifanyia haki Ramadhani. Tuliitendea ya takiwao ndani ya Ramadhani ikawa ya ikawa ile Ramadhani ya huzunika kama ule mgeni anapokuja kwako ukamkirimu kisawasawa akiondoka huwa huzunika na kukushukuru bwana asante kwa usimamizi wako nimefurahi sana mashallah umeniangalia vizuri hukunihimili hukuniata sabaha lalahi bure bure yao ulikini tizama namna itakiwavo ukini fanyia hamu nyakati zote ukintekelezea yale majukumu yatakiwao ya mtu kumtekelezea mgeni wake akawa yuwakushukuru sana na wewe ukamwambia bwana wakati wowote karibu sana hisi hapa ni kwako hisi uko nyumbani Hisi uko kwa mwendani wako, hisi uko kwa rafiki yako, hisi uko kwa mwanao, hisi uko kwa nduyo, hisi uko kwa mzee wako. Je, yalipatikana tabaduli hisia kama hizi? Au sisi hatuhisi kwamba Ramadhani ina hisia kama hizi? Lakini, wasia tutakiwa tuwe nao. Kwamba Ramadhani imekwisha. Ingawa ukweli ni sisi tumekwisha kwenye Ramadhani ya mwaka huu. Na masiku yake na siku mitana yake na masiku yake. Hatuyui tutakutana nayo tena mwakani insha Allah Taala amla. Mungu atujalie insha Allah. Mwanzo tutakabalie hii Ramadhani iliyopita. Yale mema yote tuliyofanya yawe ni yenye kutakabaliwa. Na yale majongo majongo ni yenye kurekebishwa na yale maovu ni yenye kusamehewa tutarajialo la pili ni kwa Mwenyezi Mungu atujalie sio mwisho wa kutuaga sisi Ramadhani bali Allahumma aidu alaina sinina baada sinin wa awaman mujtami'ina ghaira mutafarriqin radina ghaira مغفورا لنا غير مذنبين برحمته يا أرحم الراحمين لكن نصيحة أو نصاحة كتوسيسي نتوتكيوا تو عبادا ربانيين لا عبادا رمضانيين ني واجا ومنيزم قسي واجا رمضاني كنا تفاوتي Mtu kuwa abdan rabbaniyan na mtu kuwa abdan ramadhaniyan. Abdan ramadhaniyan ni ule ambaye kwamba
alihisi Ramadhani imekuya, yatakiwa kufungiwa, yatakiwa ufunge usile, ufunge usizini, ufunge usitete, ufunge usipokonye, ufunge, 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 mpaka mwisho ya ufunge. Lakini haya yote ni kwa ajili ya Ramadhani. Huyo aitwa abdan ramadhanian. Ramadhani ikisa, naye huisa katika haya mambo ya kheri. Ramadhani ikimalizika, naye huwa amemalizika katika mambo ya kheri. Huyo utamuita abdan ramadhanian, ni mja wa kiramadhani. Ramadhani la kunu rabbaniyina, tukuna na abdan rabbaniyan, mja aishi siku zote yeye, hakuna haangalii uko kwenye nini, aangalia ni mja wa nani. Siku zote yamtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aelewa kwamba Mola wa Ramadhani ndio ule ule Mola wa siku nyingine na mida mingine. Kweli, kwa nini akawa uangalizi wake namna hiyo? Kwa sababu saumu haisi. Saumu kwa maana ya kufunga Ramadhani huisa. Lakini kwamba as-saumu kwa maana kufunga kwa kila chokipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea saumu kisha akaeka hikma. Hakunena haya sasa punguzeni kuzini. Haa. Sasa kumwambia usile, usinwe. Kwamba ikiwa wewe waweza kujizuilia yalokuwa ni mubaha kwako wewe, ni mambo ya kawaida kwako wewe, mambo ya halali kwako wewe, kwa nini wewe washindwa kujizuilia na mambo ya haramu? Hela wewe umeshindwa na umeweza, umekuwa na uwezo tena bila kulalamika. Bwana, he, leo mtana bwana karibu nirudi nile manake. Ah, vile nilivyokuwa nasikia bwana, unajua sikuzoea mimi kukosa wali. Sikuzoea. Ah, ah, ah. Makini ukiinuka wewe na watu wengine mashallah kwa kuicha saumu akiinua fungua mato huwa imemshamsimamia wewe umefunga, wewe umefunga. Wengine hata habari. Sasa ikiwa umeweza kuishi ukajikataza nafsi yako na kila mambo ya mubahat, mambo ambayo kama ni yafaa kwako wewe uyafanye. Tena pengine na ukiyafanya ukiwa na nia nzuri ukapata na thawabu ukaweza kuyakataza. Kwa nini ushindwa kuweza kujikataza na mambo ya muharramat? Na ndio lengo la saumu. Mwenyezi Mungu hataki sisi kutuweka na ndaa, kutupima nani atashukua na ndaa sana au nani hashukua na ndaa sana, lakini la ataka nani atafurahia sana katika kuwa amepata nafasi ya kuweza kujikataza na mabaya katika mwezi kama huu. Sasa tunatakiwa tuwe ni ibadan rabbaniyina, ni waja wa kumtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si waja wa kutunga Ramadhani. Saumu haishi, haitaki ise maana ya saumu kwetu sisi. Maana ya saumu ni nini? Fa idha sama ahadukum fala yarfutha, akifunga moyo wenu asifanye machafu, asizungumze mabaya, wala yakdhiba, wala asinene urongo. Hii ndo maana saumu. Saumu yatakiwa wewe usiwe mrongo katika maneno, usiwe mrongo katika matendo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada'a qawla zur wal amalu bihi falaisa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Manake Mungu hataki kukuweka na ndaa wewe, lakini Mungu ataka wewe ujikontrol kwa kujipa mazoezi, kwamba ikiwa mmeweza kuata tabia, mila na ada na desturi ya kula na kunwa, kwa nini mimi sina desturi ya kusengenya nsengenye, sina desturi ya kudanganya ndanganye, sina desturi ya kutukana ntukane? Mungu akasema, Mtume akatwambia, falaisa lillahi haja, Mungu hana dharura, hana umuhimu kwa hiyo saumu. Kwa maana hiyo haisi. Walqur'anu la yuhjar, sishike msafu ya Ramadhani tu. Mashallah watu Ramadhani, kuna watu tena mwenye kukwambia mara hii mashallah tumehitimu kila siku khatma ke zima simu shekhe.
kila mtu wengine waifakharisha kusema kwamba nimemaliza khatma kwa siku, Mungu atutakabalie. Lakini shani namna gani utaendelea nayo? Shani si kwa sasa hivi umemaliza kiasi gani, shani ni namna gani utafuza nayo. Haimaanishi imekusha Ramadhani ndio imekusha Qur'ani. La. Isishe Qur'ani isishe. Qiyamul layli haishi. Qiyamul layli iko Ramadhani na ndio Ramadhani. Kadhalika wema uko ndani ya Ramadhani na ndio Ramadhani. Waabud, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume waabud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Yatakiwa udumu katika ibada paka mauti ya, mauti ya kukute na wewe wamwabudu Mola wako. Ni wengi twatamani hii ni istikama tuliokuwa nayo Ramadhani, upate ukifa ufe kwenye hali hii ya kiramadhani, ingawa hakuna tamani ya ufe Ramadhani. Mwambie mtu inshallah Ramadhani ya Ramadhani ni umetoboa, lakini mimi nitakutilia dua Ramadhani yao inshallah usimalize ufe katika Ramadhani. Kama wale wanawake wakiwa kwenye heda huwa maswahaba, heda la kufiliwa. Manake kukwambia mwanamke yote ayua minkifa kwenye heda la kufiliwa na yeye ataingia peponi. Mana hazengenyi, haneni urongo, hatukani, hadharau, huwa wali katika ulia. Mwambia bwana insha Allah, mnaombea Mungu hawa wanawake aingiao kwenye heda la kufiliwa na yeye asitoboe. Afe manake huwa kwenye hali, hakuna atamani ile hali, lakini kwa kuogopa kifo. Ile hali ya itamani. Sote tutamani tufe katika hali ya kiramadhani. Hali ya kiramadhani kwamba tumejepusha na manake Ramadhani mtu akikujia bwana akwambia bwana wakumbuka siku moja ulinikorofisha bila sababu, pole samani nisamehe. Hutomuuliza lini wala nini, kwa sababu ile hali yapenda watu kuombana msamaha. Hamshike sasa bose lini. Sema kama utafuta kukorofishwa nitakukorofisha. Ona ile hali automatically ile hali imeondoka na sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatukumtunga Mungu. Sisi tumeitunga Ramadhani. Lakini kama tulimtunga Mungu ni wakati wote, wewe ishi na hali. Ramadhani ni hali. Tu katika kufunga ni ayyamun ma'dudat. Mungu ametuwekea. Lakini la Ramadhani si kwamba ni siku matendo ni lazima siku maalum. La, hali ya kiramadhani ndio ukasikia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia law ya'lamu an-nasu ma fi Ramadhan, lao tungejua utamu wa matendo, utamu wa ladha ya hali ya kuishi katika Ramadhani, la tamanna, tungetamani tujaliwe kwa kufaradhiwa asana takulaha an yakuna Ramadhan, iwe hii Ramadhani ni mwaka mzima. Sababu gani? Ile hali tunaoihisi ndani ya Ramadhani, ile hali tunaoipata ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo hii hali ndo tutakao kwangu mimi na wewe tuendelee nayo. Tusiendelee kwamba bado Ramadhani yaendelea kwa siku. Bado hali ya Ramadhani yaendelea na yatutaka na sisi tuendelee nayo. Fala nakunu kallati nakhadhat azlaha biman sama wa qama. Hatutakiwi. Mtu alikuwa kwa mashallah hakosi qiyamul layl, sasa hata basi khalas kisha. Mtu alikuwa kwa yani, hebu tuwe ni wa kweli, kwa nini tufunga tushindwa kufunga Jumatatu na Alhamis? Huko mtu aliyetwa nyumbani ushishiwe huku na huku kwamba miskini taabani hali mahututi, ni itikadi tu kwamba Jumatatu na Alhamis nzito. Ni itikadi. Kwa nini Ramadhani haikuwa nzito? Weka azma inshallah. Ukimaliza hii sita. Kwa wale ambao wameingia kwenye sita, wengine miskini hata sita hawaingii. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia hii katuzu sita, man sawama Ramadhana thumma atba'ahu sittun min Shawwal fakanna ma sawama ad-dahra kulla. Hii ni tafsiri ya maana. Tafsiru al-kalimat, lakini tafsiru al-isharat ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba wewe mwanadamu ulikuwa umezoea kuwata chakula kwa muda wa mwezi,
usirudi mara moja. Mwanzo kula siku moja tu, wewe kula siku moja tu, angalia mwili wako utareact vipi. Na ndio kawa hii siku ya Eid si uzuri, wewe basi umepata nafasi, haya bugia tu saa zote masaa 24 kama kondoa ungamia, utafuna tu nini, utalepua zitu zingine. Sasa lakini we hebu jaribu kuonda kwetu, nena onda mai, ela onda mai, uangalie utakuwa iye ngaya. Baada ya sita gapu ilikuwa si kubwa sana, kwa hiyo yale magari makubwa yakitembea muda mrefu, ukisimama katika instruction zao, katika maelezo yao, hutakiwi ukisimama tu drop uzime na mashine ayate mwanzo kama dakika 15 ile mashine ipate kufanya nini, kukul, waila utaweza kuunguza. Sasa na wewe sisi hatukuya tu wakatwambia haya, mukimaliza Ramadhani endeleeni kuleni tu kuleni, tungekuwa wengi wagonjwa, na wengi huwa wagonjwa wale wasoanda sita, wengi hupatikana na matatizo. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ametuumba na atujua system gani ya tukhalisi sisi, akatuwekea akatuambia ha, mukimaliza musile tu moja kwa moja, kuleni siku moja mwanzo kidogo muonde, alafu endelea ni siku sita. Baadaye sasa utakuja kuniuliza ustaz, na wale wanawake ambao kwamba pengine amepata yahi, Mungu ni Mungu. Leo kuna AC za kwenye sehemu za chumvi, kuna na AC ambazo hutengenezwa si sehemu za chumvi, kuna na AC zaitwa Saharawi, sehemu za desert. Zote ni AC, lakini hii yakubaliana na environment hii. Hata shindwa Mungu kujalia wewe mwanamke, atajua atakutengeza vipi, hata ukila wewe haina neno. Wewe ongelea yule mwanamke usimone namna ile, wewe sisi wanaume wewe hupata maradhi mingi kushinda wanawake, ile hedhi huwa kokoa maradhi mengi sana. Na haya tunao matabibu hapa, ta siku moja watuelezee faida ya hedhi kwa wale wanawake. Mimi siwaelezee faida ya hedhi kwa daktari, tawaelezea tu faida ya hedhi kwamba yule mwanamke, hakuna mwanamke apata hedhi ila ufutwe dhambi, kwa kuwa umeingia tu kwenye hedhi ni haba. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asemaje, ma min muslimin yusibuhu musiba hatta shauka yushakuha au adha yusibuha. Wanazuoni wengi wamefasiri adha kwa maana ya hedhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alinena yeye, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, wazi wazi hedhi, hata hedhi ikimshika upata thawabu. Sisi hatuna thawabu hizo. Ukitaka tuambie, tukombe Mungu ngie kwenye hedhi. Ngalia ni ofa hiyo, si ofa. Yani yeye mbali na faida kimatibabu, mbali na faida kithawabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliua na mwanamke akamfanya ale, mbona wanawake ula? Mungu ama, ya khi Mungu hamuumbi mtu. Waswahili kwambia Mungu hakupiki lema ila hukupana namna ya mwendo wake, namna gani utakitembelea. Hakuna shule za kufundisha zilema, nyitembea ni hawa. Ye mwenyewe ayua, huyu atakwenda kwa huku, huyu atakwenda kwa huku, kila mmoja Mungu ameshampa design. Sasa hatutakiwi sisi kuwa kama kallati naqadhat ghazlaha biman sama wa qama, yani ule mwenye kufuma. Kuna kufuma na kushona, manake unachokifuma ndio waweza kukifumua, unachokishona waweza kukirarua. Watu hawaelewi wengine Kiswahili, kufuma ndio utakifumua, kishono nacho huraruliwa, hakifumuliwi. Sasa kufuma kama zile sweta zile zinazofumwa, ule hufuma kifika mwisho huifungua. Sasa faida yake nini? Sasa na wewe umeitahidi, imekwisha Ramadhani, khalas mswahafu, yalla inshallah tutaonana mwakani. La, haitakiwi. Qiyamul layli paka Ramadhani, haitakiwi. Sadaka, kuna wengine ndo hawisi tena sadaka, sasa hawatoi. Yani ulikimuomba kwambia utakanga yo, mwambia hata nipe na mimi shilingi hakupi, mwambia Ramadhani imekwisha. La, khairi haishi. Kama aya tulivyoisoma hapa, Mwenyezi Mungu asemaje, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba misikiti ilikuwa na furaha, na sisi tusikitikie ni misikiti, tusihuzunishe. Kuna misikiti miskini huipati na watu zaidi ya 10, lakini Ramadhani ilikuwa na watu zaidi ya 100.
Kwa nini tuikimbie misikiti? Basi tuisikitikeni hii misikiti ya tamani, yaona raha. Kama wewe wasikitika kuikosa Ramadhani, basi usifanye na misikiti kasikitika kukosa wewe. Nga Ramadhani imepangiwa siku maalumu na wewe. Ikiwa wewe kweli wasikitika kuikosa Ramadhani, yua kuna na zitu zilikuwa zafurahika kukupata wewe, usizisikitishe wewe kwa sababu bado huko. Ngoja isikitike nene, ayo ndo mara mwisho ya kuswaliwa hapa msikitini. Lakini alikuwa hakosi kuya. Aki wewe bado uko hai, umeshakuwa umeshauepuka msikiti? Haitakiwi. Kwa hiyo tusiepuke hii misikiti. Ndugu zangu, na katika makosa ni mtu kudhania kwamba yale yaliokuwa hayafai katika mwezi wa Ramadhani sasa yameruhusiwa. Wenye kurudi kwenye kusengenya, ya Allah. Wenye kurudi katika kuteta, ya Allah. Wenye kurudi katika uvutaji wa mabangi, katika unwaji wa tembo, katika uzinzi, katika la ilaha illallah. Haitakiwi kabisa. Lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia, tumuombe atutakabalie. Maana Mungu akikutakabalia jambo hukujalia ukafuza nalo. Huambiwa alamatul qabul sidqul iqbali fi. Alama kutakabaliwa jambo ni kuzidi kulipenda lile. Mimi nitawapa mfano wa kawaida. Una biashara wewe, uza tamata, uza ndimu, uza sijui nini. Hizi mboga mboga. Alama kwa wewe tamata, yani alama ya kwa biashara hii ya tamata waipenda ni kwa bado endelea nayo. Bado endelea nayo, lakini sikuizi vipi? Ah, sikuizi uzi tamata. Maana hile biashara haikuwa. Au ndiyo sio? Kuna watu sisi nzijikwandia nzijana, wamezanya tulikitumwa nzijana watoto tukinua siki kwake. Mpaka sisi tumewatuma watoto wetu nao pia wanataka nunue siki kwao. Si haba tu hakuwa mkulio fulani siki, manake hamu nako kwa kuandikwa ina. Kuna watu wamezanya nazi, kwandia sisi jana watoto tulikitumwa kwenda kununua nazi kwao. Mpaka na sisi tumetuma wana wetu wakaenda kununua nazi. Maana yake nini? Hii ni alama kwamba ile biashara ya nazi ilimkubali kwake. Sasa jiulize mimi na wewe, hii Qur'ani kwa nini tuiate? Maana haijakutukubali. Haijatakabaliwa kwetu sisi. Hii salatul layl kwa nini tuiate? Kwamba haijatakabaliwa. Lau Mungu alikuwa ametutakabalia, tungefuza nayo. Tukawa hatutaki kuikosa. Alamatul qabul sidqul iqbal. Alama kutakabaliwa. Mambo mawili haya ukiyaona wewe yafurahikie. Mungu kukufanya kalbak muwalla bihubbi amali salih. Akaujalia moyo wako wateketea kwa kupenda amali njema. Pili, kwa kusahau yafanyao yaliokuwa mema. Usipende kukumbuka mema uliyofanya. Kupenda kukumbuka maasiya bila kuyataya. Una vitu viwili tofauti. Kuna kukumbuka wewe umekosea, wewe mimi nilikuwa kadhaa, sio mimi nilikuwa kivuta bangi. Usitaje, wewe kumbuka tu umombe msamaha. Mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa sijui mshenzi. Wewe kumbuka kwa moyo wako, muombe Mungu akusamehe, lakini usiyataje. Ni dalili kubwa nzuri sana kukumbuka maasiya ili uombe msamaha. Si uzuri kusahau maasiya. Ni uzuri kwa sababu ni uzuri uyakumbuke ya kuchome ili uzidi kufanya nini? Kutaka toba. Na si uzuri kumbuka taa. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? Wal amalu salihu yarfa'u. Amali njema Mungu huziinua. Kama imeziinua haziko tena kwako. Maanake huziinua kazipeleka kwake. Hazibaki na wewe. Ukiona mali njema bado wewe kumbuka ili, kumbuka ili, kumbuka ili, kumbuka ili. Bado hizo. Ziko kwako, haziinuliwa. Zikiinuliwa utazisahau. Zitakuwa zimekonda kwake. Sasa usiate. Alama kujua wewe kwamba pale ulikuwa umetakabaliwa, usiate yale ambayo kwamba wewe ulikuwa umeyafanya. Hata kama ulikuwa hupendi, ilazimishe, mwisho wewe utayapenda. Kadhalika tutaka tuelewe kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hatutakiwi tuagwe, tutukue hii lugha yetu, tuiage Ramadhani. Tusiiage, tuifuate. Siendao, tuende nayo.
Tuenda nayo kwa yeye, utakwenda nayo kwa yeye, nayo imekwisha, nenda nayo kwa ile mambo yake. Ule mgeni akiondoka, ukikata mawasiliano na yeye ndio umeshakata. Lakini ukiwasiliana na yeye kama bado uko, sasa sikia bwana, ah, mashallah kweli mpaka leo mashallah, tena alikuwa hasijuani naye bwana, tunjuana mara hii tu, lakini mashallah tumekuwa communication, mawasiliano kila siku tujuliana hali. Sasa na wewe usimwatu la Ramadhani akaenda zake, kisha kumbe hata namba yake huna, hata message ngamtumia nani WhatsApp ile, salama mzima, yale mambo yake ya Ramadhani jikumbushe. Mambo yake ya Ramadhani ni yapi? Kule kusoma Qur'ani, kule kuinuka usiku, kule kupenda madarasa. Maana hapa kuna madarasa siku ambazo si Ramadhani. Juma ngapi ustadh? Ijumaa. Kuna darasa umewekewa Ijumaa, wajua wewe Jumamosi huna hata kazi, lakini ukaona hakuna mtu ayao. Sasa usiyawate yale mambo ambayo kwamba wewe ulikuwa wayashishie katika siku ambazo ni za Ramadhani, kumuonesha ile Ramadhani bado mimi na wewe tunayo ni mawasiliano, ile communication bado iko. Wajua mtu huwezi kumkubalia, huwezi kukubali wakati akikwambia bwana huyu bwana hata hasiliani na mimi, ukamwambia kwa nini bwana? Tuwasiliana naye, atakuuliza mwasiliana naye kivipi? Kwa hiyo tuambiwa tusihuzunike sana kwa kuwa twaiaga Ramadhani, la tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tumeifikia. Kwanza tumhimidi kwa kuwa tumeifikia. Kuna watu hawakuifikia. Ni wangapi tawaiwa walikufa Shaaban? Ni wangapi walikufa Rajabu? Ni wangapi walikufa baada ya Ramadhani ya mwaka jana? Litakiwalo tufurahie, alhamdulillah Mungu ametufikisha, na tuseme Allahu Akbar kwamba Mungu ametuongoza alhamdulillah, tukafunga na tukasimama, lakini la nuwaddi'uhu, tusiyage, bal istahibuhu ila baqi amikum, tuishikamane nyankurete, tusiyate mpaka mwaka mwingine. Tumwambie ni sisi ni wewe, hatukuati mindro zangu, uende, tutakwenda na wewe, tumwandame kama ule kozi na kurabu nyankurete, aingie hapo, tuingie naye mpaka mwakani. Kumwandama ni kama tulivyoeleza, kumwandama ni yeye, tumwandame kwa matendo. Tutakapo kumwandama kwa matendo, hata yeye mwenyewe atatusikitikia, asiwezi tena kuwawata, basi mimi niko pamoja na nyinyi. Jamani, nini lazima tukubaliane kwamba Ramadhani ina hisia. Hakuna zitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hazina hisia, ila zingine Mungu amezidhihirisha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Jabali la Uhud, Mtume asema hili jabali msilioni yao, latupenda na sisi twalipenda. Jabali la Uhud, nanfanikaona jabali la Uhud, lakini Ramadhan hakuna ibada ya kwenda kufanya jabali la Uhud, ni kwenda ukaliangalia lile jabali lilompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alolipenda kule kuliangalia lile jabali, kitu kilopendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ukaangalia kwa jito la kuwa hichi ni kitu Mtume sallallahu alaihi alikipenda. Wajua Uhud kumpenda Mtume ni jambo la kawaida, lakini geuza sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kupenda Uhud si mchezo. Mimi na wewe kumpenda Mtume ni jambo la kawaida, lakini shani si mimi nimpende Mtume, shani ni Mtume anipende mimi. Mimi huzungumza ibara hii siku zote, Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi. Ule bwana mmoja alisilimu alipoulizwa, tena ni lecturer ndani ya university kule Amerika, kwa nini umesilimu? Akasema nimewasoma ma celebrity wote, wengi ya wao mimi niwasoma, yani ule wale watu wataikao wenye sifa, akifa khalas kwisha, wale wote wale kina Pele sijui kina nani, kwa kwenye nyimbo pia utapata mtu mwimbaji akishakufa khalas, wale masapota wake na mashabiki hufanya nini? Huanza kupungua mpaka kawa tena, ukiuliza hapa nani supporter wa fulani, hakuna. Tulikuwa na wanasiasa hapa, amu ilikuwa imeanyika pande mbili, pande moja huambia ya fulani, pande moja ya fulani. Sasa hiyo hakuna hata mmoja wa hao wawili, wote wamekufa, Mungu awarahamu. Lakini akasema nikamwangalia huyu Muhammad, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu amekufa nyaka zilopita 1400.
lakini kwa kila mwaka henda zaidi ya watu milioni 20 kumtembelea tena kwa senti zao. Si bure, si kwa wewe utaambiwa hashika nenda langa katie kaengeze hesabu. Watu itolea na masenti zao wakatoka huko Tokomeoni wanda kumkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watakani akanena tena cha ajabu zaidi kwa hako wenda basi kaburini tu si basi na wao wakubali kwamba hata ukimsalimia hapa kumwambia salamu alayka ya Rasulullah imemfikia, lakini mimi atenende pale pale kaburini haoni raha. Huyu si mtu wa kawaida. Lakini sasa angalia, kuna watu mkinyume. Sisi tutatoka paka Madina. Kuna watu Mtume hutoka Madina akawailia. Hawalali la lazima waonane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngeleta tofauti. Farqu ma baina man yakhtub wa man yukhtab. Tofauti aposae na aposae. Wako sawa wao? Huyu amekuja akakuposae mwenyewe. Huyu wewe mposae wewe, tofauti. Wewe umetoka kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekuilia wewe. Ya salamu. Mungu atujalie na sisi. Lakini ikiwa wewe roho yako siku zote haikai, lazima aende kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi kufadhiliwa, lazima naye atalipa fadhila. Lakini wewe roho yako hata siku moja huyazungumza, bali na ukosefu wa adabu kwambia hakuna haen, ukenda kanda katembele msikiti. Nenda wewe katembele msikiti. Sisi hatuisi msikiti wa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe una hamu ya msikiti, keti siku zote utaota msikiti. Sisi tuna hamu ya kuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamna hamu hata kuota msikiti wa Maka. Hamu yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La msikiti wa Maka, la msikiti yote na itangamanishwe, haina thamani yoyote mbele ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutakiwa Ramadhani tu nastahibuhu, tushikamane nayo. Asema Ramadhan laysa shahran. Ramadhani si mwezi. Nini? Asema Ramadhan bal uslubu hayatin wa bidayatu taghyir, namna ya kuishi. Ramadhani namna ya kuishi, uslubu hayat, namna ulikiishi vipi Ramadhani. Endelea. Bidayatu taghyir ndio mwanzo wa kuanza mabadiliko. Kama ule mtoto pale anapoanza ta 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 ta, ndio nimeanza kwenda, lakini basi meshajua kwenda sasa. Umemwona kijana ametembea sasa paka ameweza tate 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 tate, kisha kujua sasa ameanza kutembea kwa inuka. Basi sasa najua kwenda, sina haja takitikitini tu. Ndio sasa ufanya zaidi ya kufanya nini? Sasa ndio Ramadhani ndio starting point. Ni kama ile mashindano ukianza kupiga firimbi, hutakiwi tena usimame mpaka pale utakiwapo. Na sisi tunatakiwa tusimame tukiwafika wapi? Waabudu rabbaka hatta yatiyakal. Ku stop ni kule mkunazini. Kule mkunazini ndio tunatakiwa tu stop. Huyasikilia mkunazini usisimame. Utakuwa umesimama mahala pa makosa. Inshallah, na hata tao naambia time zimekwenda. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie. Tena wendani wangu wapige mayowe sasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Lakini wasia kitu muhimu, nia yetu baada ya Ramadhani ndio itatusaidia. Ikiwa wewe ulikuwa umekusudia kufanya mema kwa Ramadhani tu, ndio wale wengi sisi utiania, mimi mara hii Ramadhani inshallah nataka yaani nia yake kwa Ramadhani na Mungu mtimizie mpaka Ramadhani. Ikisha Ramadhani na ile nia yake imekwisha. Sikuna sisi zitu anti kwa expiring date. Date ya ku expire. Na hii hata ni ya Ramadhani ina date ya ku expire. Wewe ukinuilia wa alaniyatikum kila mauruzukiwa kwa ajili Mungu kupa vile vile. Wewe nia yako ni ipi? Kwa ajili ya Ramadhani. Basi utafanya mema kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani imekwisha na mema yamekwisha. La. Lakini waweza kuninyua kwa Mungu. Ya Rabbi, nilikosea kunena metiania kwa ajili ya Ramadhani tu. Lamin bal sasa naomba niendelee nayo na baada ya Ramadhani. Na Mungu ajua nia yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.